jijini Nairobi katika mtaa wa Isili section 3. Bwana huyu amekuwa hapa kwa muda mrefu sana. Wewe niambie, wewe unaitwa nani jina lako? Mimi Peter Utieno Ngara. Naam, Peter Utieno. Na wewe ni mzaliwa wapi? Mimi ni mzaliwa Siaya. Mhm. Upande gani Siaya? Game. Ha? Game. Game. Na ulikuja huku lini Nairobi? Mimi. Mimi nimezaliwa huku. Ah. Lakini roots ni za huko. Eh. Sasa masomo ulienda wapi na wapi? Masomo. Mimi nimesomea huko Chabu. Ah. Shule inaitwaje primary? Karariu. Na secondary? Sawagongo. Okay. Na baadaye ukajihusisha na nini? Me, sasa hakuna kazi ya kunifanya nini. Hii taaluma ya mahindi. Sasa umeifanya kwa miaka mingapi? Kama miaka 10. Miaka 10 uko hapa unafanya hii kazi. No. Kwa na kwa siku naweza kama unachoma mahindi mangapi? Siku naweza choma kabisa. Sasa hivi vile kubaya hivi naweza choma kitu kama 50. Huwezi choma mingi tu kubaya. Na yote yanaisha. Eh? Yote yanaisha kwa siku. Unaweza ukikuja mapema unamaliza. Ni kati ya 10 hapo. Ya 10. Eh. Sawa. Eh, mahindi, unajua mahindi. Mahindi. Yanachangamsha sana hasa unataka soft. Wakati kama huwa soft, unajua watu wengi sisi matatizo ni meno ni shida. Meno inakataa. Meno inakataa sasa. Ndio bado. Siku yako huwa inaanzaje siku yako? Siku yangu. Mm. Inalingana vile umeanza. Yaani wewe unaanzaje, unaenda wapi na wapi paka asubuhi ukiamka unaenda soko? Wapi? Kikomba ama marikiti. Sasa zingine ukipata huko hakuna, mnaenda paka Githurai. Sasa wewe unanunua mahindi kama ya kama mangapi? Hayo ambayo umezoea kutoma idadi yake umezoea kutoma. Kama sasa zingine 60. Kama ile round ile mvua inanyesha unaweza choma kama 80. Kazi ambayo ina faida pia. Alaki kama ingekuwa haina faida, bwana huyu angekuwa hakai hapa, muone hapa kila siku. Lakini bila shaka anapata riziki yake. Nataka ngumu ama soft? Wacha nikupatie hii. Siende kama unalia sana. Inaona ni gumu kidogo. Yana msimu haya mahindi? Iko msimu wake. Hizo unajua saa hii vile zinapatikana. Kuna mara nyingine hazipatikani. Kama saa hii hazipatikani. Lakini hakuna time utakosa mahindi mwaka mzima. Lakini bei ndio utapata, lakini bei ndio utapata. Inakuwaje na mahindi yanakuzwa kwa season? Wale ile mambo ya mahindi fresh, kwa nini yanapatikana? Hii ndio mimi nimeona nifanye hii video kwa sababu nataka kujua, kwa sababu yani mahindi yako yani seasonal kwa upande wa ya kilimo, kipanda na kuvuna, lakini huwezi kosa fresh mahindi ya kuchoma. Inakuwaje, unapata vipi? Yani ifanywa wapi? Sasa hii ni zile za maji. Mwana zile za pigi wa maji. Regeneration. Weka Mungu mbele. Ile kitu iko sawa. Bora tu Mungu tu. Asema bora imani na kumtanguliza Mungu. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kimudu naomba. Kabla uanze kazi lazima uombe tu.
ili kila kitu kiwe salama, chakula iwe mzuri, watu wafurahie kabisa. Na wasipatwe na madhara kabisa. Kila kitu, hata ile kitu ilikuwa inataka kufanyia ukiomba kwanza, kuna kitu inaweza kuwaje inapita. Au mnapata faida kabisa? Faida ukinunua sasa, unaona kama saa hii unaweza nunua mahindi moja mbao. Unaweza uza ipate zingine utoe 35. Ngino unauza 40. Sasa hii dulikani, sasa hii unaangalia size vile. Sasa watu wamekuzoea hapa, una customers wako wa kawaida kabisa. Kabisa iko. Ambao lazima watakuja. Lazima watakuja. Kwa hivyo hii ndio shughuli ambayo wewe unaendesha maisha yako, kusomesha watoto, kulala. Unga kila siku kabisa. Sasa hii habari ya yale mahindi ya GMO. Wewe unaonaje? Maakili, yani maoni yako ni yapi kama kutakuja mahindi hayo ambayo hayana mbegu sio ya GMO sio? Hiyo sasa hiyo ndio haijafika bado, sasa bado tuwezi ongea. Ndio hiyo. Lakini umesikia? Tumesikia. Na umesikia debate kuihusu? Debate bado sijasikia. Unataka kupatia ni mahindi ambayo hayana mbegu. Yani hii inabaki na mbegu, utakwenda kupanda tena. Hiyo haina sasa hiyo. Hiyo sasa si mzuri. Kwa maoni yako? Kwa maoni yangu mimi naona hiyo si. Ni ile imetengenezwa kwa nani? Yaani imetengenezwa kwa laboratory, imetengenezwa kwa kitaalamu. Kitaalamu. Kiuzungu. Genetic modified. Lakini hiyo labda inaweza kuwa na madhara yake. Unajua kitu inatengenezwa lazima ikuwe na madhara yake. Hiyo unajua ni kitu unapanda unavuna. Sasa hiyo kutengenezwa labda iko vitu zinazokuwa ndani. Hawezi jua. Hawezi jua. Ni rafiki wa wengi ambao humpitia hapa na ana wateja maalum ambao hawakosi kabisa kula mahindi kila siku. Na mimi ni mmoja wao. So challenges ambazo umepata wewe katika hii biashara hii ni gani na gani? Yaani ile challenge kabisa. Na zile shida iko. Hii mahindi inapotea. Zingine mnatafuta. Unaenda Mduru, unaenda Kikomba. Sasa zingine unaenda market unapata kile. Paka mnaenda kidrai. Tunaenda kupata huko. Kwa hiyo ukiondoka asubuhi unakuja kama sanga. Na ni masaa maalum ya unafungua sanga pepe ya sana? Mimi nafungua kitu saa 5. Saa 5 huwa koredi hapa wanaweza kupata mahindi? Saa 5 nakuoga hapa. Mpaka saa ngapi? Kwa kitu kama saa 4. Saa 4 usiku? Salama. Kitu kama saa 4, saa 5. Ndio naondoka. Na ile inaenda sana ni ya shilingi ngapi? Unajua kuna mtu anakuja na shilingi anataka 10, yule anataka 20, yule. Ile watu sana sana kama ya ngapi? Ya 10. 10 ina hiyo ndio. Kumi mbao. Mzima kama mzima hiyo kama shilingi ngapi mzima? Kama mzima saa hii ni 40. Hiyo Hii ni kama 40. Sasa ukikata mara 4 ndio inaenda yote. Inaenda yote. Na watu wanapenda ile soft ama wanapenda gani? Wanapenda soft. Watu wengi. Hawana meno mazuri. Meno iliharibika. Watu wanalia meno. Okay. Na vitu vingi vya choma kama vile nyama choma. Nakona. Ni meno kuumauma na kutafuna mapema. Na si ya juu gharama. Tangu hizo zake zama. Kama wewe mkulima, tuna mengi ya kusema.